Manzee, kawaida tu vijana manzee, kila siku lazima ni kujituma hapo manzee. Kujituma baba. Hapa. Kiarijia funge mdomo. Wacha hapa. Cheki ino mansion kiarijia cha mdomo. Cheki. Buda, ndo hii mansion. Ona. Wacha ati wacha. Ha, iba. Gani? Ai, tukupeleke mba upstairs stairs uone. Ai. Ona upstairs one. Yeah, ino mansion. Risasi hezi pita. Ula cheki. Ai, bulletproof material. Yeah, angalia, kijarani wako kwa mlango kwanza na wanataka aje. Ndio atoke aingie show sasa uwe. Acha venye wao atokana ma range. Sasa hao ai. Cheki. Si ndio mzee? Asijiona anajua. Asijiona anajua, kuna anajua zaidi ya? Anajua zaidi yake. Si ndio? Cheki background KRG. Acha mdomo, kata mdomo bwana. Ah, vijana huku daily wanazoza mzee. Tu pode falar, mas é mais de 1 milhão de subscribers. Tá. Deixa eu me ficar. Viu? Deixa eu me ficar.